Mathaine mathai nyanya shau tuko wago keo mothe, makiria madoi kominomo ene makuire hau hau, gukwa ge makiria mamiro guetano, makitigwa na guraro okuro merira mutino moru, uriohani keire mwena wa otho farafara inenene ya Kisumu uthie Nairobi. Kurerikana baadhi mwe ya kabuni ya Super Metro ili gukuwete ya dhii kuma mushine wa Kampala gada guka Nairobi niwetaire mwerekera dhudho wa derefa kugeria kuhituka garige na gushoka kuguthana kiogo wa kiogo na rori mwe ili ya guthiaga mwena wa Kisumu. Tulisikia kelele, tukafika hapa, tukakuta hapa, watu wameumia, gari wamegongana na kuhu. Watoto pia wako hapa ya mnawafa. Tumatua watoto wili. Watoto wili. Na mama, mama pia na hayo na bwanake. Amwe ai karimwe noyo hamwe na maafitha kuma gikundini kia mudharafa mutune ni mataithiririe kuhonokia andu aria megukwamite gari ni ici na gucoka kumatwara thibitari ni cia Ahero na Jaramogi Oginga Odinga county ni ya Kisumu kwa mukiro urigitani. Fika hapo tukaanza sasa kusaidia hawa, tukawatoa wote wakapelekwa hospitalini, wengine wakapelekwa nini moja. Yes, hisi ya polisi pia wakatokelezea hapo. Kurigana na aria meyo na ire mutinoyo, kuina ohoteke kuwa na baya aria makuite kwa batira, kuona amwe ao mauma na gura rojuru. Kwanza MP wa area hii na DCC, aongee na watu wa Kena na tumewapatia 2 weeks, that is 14 days, waweke bumps hapa utho. Kama sivyo tutafunga hii barabara na kuna watu watakua. Mire ya area makuire ni twarirwo nyumba ine ya kuiga mire thibitari ine wa Ahero.